Naweza pena mike. Yes, kwa sababu hivyo hivyo umefutwa kazi. Anisamehe pastor. Sababu ukifanya hivi kule kwingine utafanya mangapi? Naomba msamaha pastor. Umesamehewa lakini hiyo kazi hakuna. We need wisdom where to say what to who with who. Lakini katika ofisi pia kuna katika ofisi. Hatuendi kwa ofisi, ofisi tushamaliza hapa. Ikiwa umetembea uchi hata uvae nguo si wako na picha ya uchi wako kwa macho yao. Ndio nasema katika ofisi wanapopanga kazi si mimi tu, mimi tayari nitaenda lakini kuna wengine watanifuata nyuma kwa kudhulumiwa. Huduma hii kabla hujakuja nilikuwa nailea. Usifikirie saa hii ndio imekuwa kipofu sijui vitu huko. Sawa baba. Nikitaka kuambia vitu si wao watendakazi wanakujanga hapa maombi. Ndio baba. Wao unakuja. Ndio na wanakuja. Wao unakuja wewe. Wao wanakuja baba. Uongo. Kulele siku uliuliza hapo. Si uko na siku yako ya kutaja. Lakini tunakujanga maombi lakini wewe uko na siku yako ya kutaja. Mwanangu. Yes, wewe unatafuta kazi. Yes, baba. Mimi niko na jina, sitafuti pesa, mshahara wala kazi. Natafuta kutuuza huyu sijui mahali anatoka, sijui mahali anatoka, sijui mahali anatoka, sijui mahali wala vyeo vyao. Ndio baba. Ujue hapa kuna masiyos hapa tu. Hapa kuna watu ambao hawajui watalala wapi. Ndio baba. Hapa kuna wafanyabiashara billionaires na uwezi jua. Hapa kuna viongozi wa serikali hapa tu. Na mimi tu ni watunze. Wewe ukiangalia oh nilipelekwa huko sikutendewa haki, nipe microphone niseme. Wewe rudi kwa polisi. Mwambie Pastor Ezekiel amesema ile barua inabakia vile vile. Yule atakayekosea huko pia nitadeal naye hivyo kwa kulingana na kosa lake. Lakini kabla hujaajiriwa hiyo hoteli ilikuwako. Ndio. Na baada ya kuajiriwa kwako hiyo hoteli ilikuwako. Usije ukawa na uchungu ukaanza kunifundisha kuilea. Isa. Kile ninachotuza hawa. Nimekuelewa baba. Nimekuelewa. Kile ninachotuza ni hawa. Ili si unaona wengine wako na baji ya Tanzania. Anisamehe pastor. Sababu ukifanya hivi kule kwingine utafanya mangapi? Naomba msamaha pastor. Umesamehewa lakini hiyo kazi hakuna. We need wisdom where to say what to who with who. Lakini katika ofisi pia kuna katika ofisi. Hatuendi kwa ofisi, ofisi tushamaliza hapa. Ikiwa umetembea uchi hata uvae nguo si wako na picha ya uchi wako kwa macho yao. Ndio nasema katika ofisi wanapopanga kazi si mimi tu, mimi tayari nitaenda lakini kuna wengine watanifuata nyuma kwa kudhulumiwa. Huduma hii kabla hujakuja nilikuwa nailea. Usifikirie saa hii ndio imekuwa kipofu sijui vitu huko. Sawa baba. Nikitaka kuambia vitu si wao watendakazi wanakujanga hapa maombi. Ndio baba. Wao unakuja. Ndio na wanakuja. Wao unakuja wewe. Wao wanakuja baba. Uongo. Kulele siku uliuliza hapo. Si uko na siku yako ya kutaja. Lakini tunakujanga maombi lakini wewe uko na siku yako ya kutaja. Mwanangu. Yes, wewe unatafuta kazi. Yes, baba. Mimi niko na jina, sitafuti pesa, mshahara wala kazi. Natafuta kutuuza huyu sijui mahali anatoka, sijui mahali anatoka, sijui mahali anatoka, sijui mahali wala vyeo vyao. Ndio baba. Ujue hapa kuna masiyos hapa tu. Hapa kuna watu ambao hawajui watalala wapi. Ndio baba. Hapa kuna wafanyabiashara billionaires na uwezi jua. Hapa kuna viongozi wa serikali hapa tu. Na mimi tu ni watunze. Wewe ukiangalia oh nilipelekwa huko sikutendewa haki, nipe microphone niseme. Wewe rudi kwa polisi. Mwambie Pastor Ezekiel amesema ile barua inabakia vile vile. Yule atakayekosea huko pia nitadeal naye hivyo kwa kulingana na kosa lake. Na lakini kabla hujaajiriwa hiyo hoteli ilikuwako. Ndio. Na baada ya kuajiriwa kwako hiyo hoteli ilikuwako. Usije ukawa na uchungu ukaanza kunifundisha kuilea. Isa. Kile ninachotuza hawa. Nimekuelewa baba. Nimekuelewa. Kile ninachotuza ni hawa. Ili si unaona wengine wako na baji ya Tanzania. Wengine wametoka Burundi. Wale hawaelewi hata tunasema nini, wametoka Amerika.